Mambo. Poa. Niambie. Siti. Naitwa? Wendy. Wendy. Mimi naitwa Cool K. Cool K? Eh. Cool K inamaanisha nini? Cool K si jina yangu. Kuna jina Supu. Eh. Mm. Si hata mimi nakaa Supu si jina. Nakoona. Eh. Shombe shombe. Ji what? Nataka tu hapa around. Mm. Home ni wapi? Home tu ni hapo mbele. Mm-hmm. Eh. So unipe namba yako. Oh, namba yangu. Namba ya M-Pesa ama? Ya M-Pesa. Eh, nitakuandikia. Nikupeleke Mandela. Mandela? Yeah. Mandela ni wapi? Huko kwetu. Ni mbali. Tunaenda na ndege? Naenda na ndege, si gari. Si gari. Eh, yeah, tunaenda na ndege. Tunaenda lini? Tunaenda kesho. Kesho? Si yeah. Tuende leo. Leo. Tuende leo. Umai kunya maziwa ngamia? Eh, hey, si ile maziwa inakaa blue. Eh, yeah, inakaa blue. Eh, hey, nishaikunya. Umai kunya? Niliona kwa simu. Ujai kunya lakini. Sijai kunya. Uliona kwa simu. Niliona kwa simu. Unajua Ramo? Ramo. Ramo ujui? Ramo ni nini? Hate kadi. Ramo mbegu dugogi? Sielewi. Ramo magati? Sikuelewi. Sio unaongea nini? Bolodana, bolodana. Sielewi lungu. Nakwambia, hiyo mahali nakutajia ni UK. Nitakupeleka UK, nitakubalia hey, gari. Hey, UK ni dream country yangu. Eh? Nakwenda UK sana. Unakwenda huku, lakini katika kinyejitu. Na ni UK gesa nini? Nasa ya nini? Nakuambia, nakupanjia kila kitu unataka. Eee! Utanijia wa tutangako, mwili ama tatu. Kumi! Kumi? Mm. Ngote. Kumremu. Asante, kawidangu. Bula dana siye sembe idandu. Nasa ya? Nakuambia, tunaenda kwenu, nitakubaya kuku, chips, kila kitu. Bezala sijakula asubuhi. Ujakula? Nitakubaya chips, kuku na nini ingine unataka? Pizza. Pizza? Shawarma. Shawarma. Ana hiyo nyane, hata mimi marakti. Ani, ani. Mwune natawashi guys. Acha, nilisonga cha asubuhi. Ah, iko smart bana. Ana tawulige mwune nuhashi guys. Sile. Wahashi guys, ana tawulige mwune. Nitakubaya chips na kuku sasa hivi. Oh, na pizza. Inaitwa pizza. Eh. Inaitwa pizza ama pizza. Hadda nasra'i nasoma. Iyo ni pizza. Hadda masra'i na misali wa igari. Iyo ni pizza kweli? Eh. Inaitwa hivyo? Eh. Type ya pizza yenye mimi. Wewe ujue. Ujai. Ah. Wacha nikupe. Namba yangu. Sasa tunaenda kwa nini? Yaani, Ramu sisi sembe za Ramu. Amuta na hiyo Ramu tena. Eh, mamuta na hiyo. Mamuta na hiyo Ramo lena. Eh. Mrembo umeangukia. Eh. Ni mrembo sana. Poet jana mrembo. Kamia na farasi ni nzuri. Sinipe ngamia kwenye bali. Unajua ngamia ni usinisikie mrembo. Unaongea nini na huyo ngamia? Hapa ile ngamia ni wapi? Sinipe ngamia. Washa gari.